Na mimi nawaambia ya kwamba coming next general election you will be shocked. Mtashangaa. Vijana lazima wajitokeze. Vile hapa kijana mwenzangu ameshasema ya kwamba atakuwa hapa MCA hapa, na kuna vijana wengi sana watajitokeza. Wamama wetu na wababa zetu tunawaomba sana, na tunawaambia kwamba vile mmetukuza nyinyi, mkue hivyo hivyo na mtusupport sisi, hatutawaangusha. Nataka nimwambie kiongozi wa ODM ambaye ni mzee wetu ambaye tunampenda sana, tunamheshimu na tena tunamwenzi, mzee Raila Amolo Odinga, I want to tell you that you have just to change with changes. Before changes, change you. Umepigania hii nchi sana, miaka mingi sana umepigania. Lakini don't ashamed yourself. Don't ashamed yourself because of 1, 2, 3 deeds you are doing here in Kenya. Don't be ashamed. Kwa sababu kitu ambayo unafanya watu wengi hawaiungi mkono. Tumekuheshimu sana, umepigania hii nchi Raila. Umepigania hii nchi sana. Na si ati wewe mwenyewe unatulazimisha sisi kukupenda. Hapana. Hautulazimishi. Unafaa ujue kwamba wazazi wetu sisi kama Gen Z, wazazi ndio wamekuwa wakitushauri ya kwamba tukupende wewe, wewe ndio kiongozi bora na sio bora kiongozi. Na mbona sasa wajipa aibu mbele ya umati wa Kenya wote 55 milioni? Mbona unajipa aibu? Unaenda pale kwa sababu ya kitu moja ama mbili. Unataka waziri wako, watu wako wapewe waziri. Tunasema ya kwamba we will stop the tumbocrats. We will stop the impunity. We will stop injustice. Nikimalizia namwambia Ruto ya kwamba, Ruto, sikiliza maneno ya Gen Z. Gen Z ni hatari. Ni hatari hata kushinda simba pale jangwani. Gen Z ni hatari. Nataka nikuambie wasikize na ufanye vile wanataka. Kwa sababu hata mtoto kwa nyumba usipomfanyia vile anataka, atakuaibisha na mgeni kwa meza. Asanteni.